Naitwa Nasoro Makao, mkurugenzi wa kampuni ya Five Brothers Entertainment. Tuko live katika uwanja Mkwakwani Stadium katika kuonyesha finali za kombe la dunia. Mpaka dakika hii France ndo anaongoza bao 4-2 dhidi ya Croatia, na mambo ni moto kweli kweli, kwa sababu mashabiki wa Ufaransa wako moto na mashabiki wa Croatia wana imani kwamba wanaweza karudisha mabao mawili hayo ambayo wako nyuma dhidi ya France. Kijumla watu ni wengi katika uwanja wa Mkwakwani Stadium, na na imani watu wanaenjoy vya kutosha katika kufurahia kombe la dunia 2018 lilofanyika Russia. Kijumla kikweli watu ni wengi na event ni kubwa sana. Hatukutarajia kwamba tungeweza kupata watu wa size hii, lakini tunashukuru watu wa Tanga kwa kuweza kutusupport katika kuangalia kombe la finali la dunia. Kiukweli shughuli ni kubwa, kwa sababu kwa mara ya kwanza katika historia ya mji wa Tanga, hii ni mara ya kwanza kuweza kuonyesha finali za kombe la dunia katika uwanja wa Mkwakwani. Hii ni mara ya kwanza, na kijumla tulikuwa na changamoto za hapa na pale, lakini tumeweza kuzikabili. Lakini pia tunawashukuru Tanga Liquor, tunawashukuru Alakmar Solution, tunawashukuru watu wote ambao wamesupport, lakini kubwa zaidi kuwashukuru wakazi wa Tanga kuweza kujitokeza kwa wingi kuja kuangalia fainali za kombe la dunia.